Udah nih gue pas temu gue nak gue itu atau amburu miru nonton nih gue ya kan ini sekali lagi dia gue ada gue tadi tuh buah esma nah tuh tuh ini esma itu nah tuh kaita nara angge nonton itu gue nanti di piu itu mutu akan bisa tesa sawa inorari tadi udah on the mantu ya ikinyau tuh aswe itu gue lewat orang tuh itu ada atau mau lagi deh aneh nih barang gue dapatin namu ruru deh inoku mau acara di udah gue nyambi jawab gue. Hey. Asante ni sana. Asante sana Bwana Julius. Karibu sana. Karibu sana waziri wetu wa kilimo Bwana Mithika Linturi Franklin. Unajua Gachagua wa Mount Kenya akiongea kila mtu ananyamaza. Hapa Meru Mithika akisema ambautani tunapiga ambautani. Yo kiongozi wetu hapa na hakuna pingamizi. That is the way things are. Karibu bwana Mweti, briefly please. Nasikia kiongozi wetu anafika pale, tuharakishe kidogo tafadhali. Your Excellency the Deputy President, familia ya Kaberia and the Ranja Aburi family. Langu ni kutoa rambirambi kwa familia ya Kaberia na vile vile naleta rambirambi ya watu wa South Menti wameniambia wajui Kaberia lakini wanajua Mpuru kwa miaka mingi. Sisi Your Excellency wa Meru waongee maneno mingi. Tunakufuata kwa vile unafanya kazi mzuri ya kutuongoza kwa economy na bile bile watu wa South Menti na Meru Atilanji mambo ya pombe hiyo ni history. Labda wao wanatoka kutoka nje wanapitia huku. Kwa hivyo tunafuata na vile umesema na hapa Meru siasa tumeiweka vizuri tumejipanga kwa sababu sisi ni watu wa economy na tunajua Meru inaelekea pale pazuri. It's a matter of time that we shall celebrate in Meru. Asante. Asante sana bwana Mweti. Vile vile natambua uwepo